Brad. Ah. Vedi, vedi. Vedi. Come va? Come va? Unangua mna sahi na kutifani. Kini? Nikiudisa moja ni mbeze ya mbechelewa, nikiudisa kumina moja kwa nini mbeze na pe. Mina pezi naona menishenda kichangu suja tawarisha uile. Sielewi mwana na konda. Kwa hiyo umekuja unataka nikushauri. Unajua mapenzi. Ukichukua chungwa ukalimenya wakati gari limeshazama mtoni. Unaweza kukuta meli inapinduka pasipokuwa na mchicha kupandwa. Sometimes chukua msumari ugongelee kwenye nyundo, lakini keki haitotoka na mshumaa yote. Itabaki baki na masufuria, ukute manyau yamepanda juu ya kabati. Wakati huo hela zako unazitafuta hauzipati tena. Ndio muda mwingine unachukua nyumba ya mheshimiwa Magufuli ukajumlisha na nyumba ya mheshimiwa Magendo, unapata sahani mbili za chakula. Unapata nini? Sahani mbili za chakula. Mapenzi hayashauriwi mdogo wangu. Wewe